nikisikiliza ile mambo nimesikia hapa leo, kama ningekuwa na uwezo, naweza kurudi Nairobi nifukuze kila mtu ambaye yako kwa maofisi. Manake, mimi nimeshangaa mara tunauliza wetaa pale, kumbe sisi wananchi, kumbe tunaelewa mashida zetu, na pia tunaelewa jawabu ya shida yetu. Sasa hii maofisi yote tunashida huko, and the solutions are very simple. Kama niyo mambo tumesikia mambo ya jina le huko, huko upade wa Teso, kama ni upade wa Wavuvi, simple problems which can be solved by simple solutions. Makamu wa rais, mimi ningetaka kwanza kukushukuru. Sikuwa na imagine siku moja ati wananchi watakuwa wakutuambia vile tutafanya. Sisi ndio tumekuwa tukiambia wananchi. Na kama ingewezekana tufanye hii kikao ikuwe mandatory, makamu wa rais, hata rais akuje na tinga na kila mtu wakuje waone ya kwamba hata wao wananchi wanafikiria na wako na jawabu ya mashida zenu. Unajua, juzi tulikuwa na maneno ya BBI. Na katika hiyo maneno ya BBI, tulikuwa tuna kitu ilikuwa naitwa National Economic and Social Council. Sasa, National Economic and Social Council, si ndio hii tumefanya hapa hivi? Bila mambo ya katiba, bila kupoteza pesa mingi sana. Na mimi niko na ujumbe moja. Huko Central, unajua sisi, katika gold medal ya ukabila, sisi ndio tulikuwa namba moja hapo mbeleni. Kikombe ilikuwa kwetu. Na sisi wenyewe wenye kikombe, tukaamua ya kwamba tumeachana na mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya uchumi na mambo ya kuleta Kenya mbele. Na sasa kama sisi ambao tulikuwa na gold medal ya ukabila tumekubali maneno, na nyinyi watu ya Busia ambao mlikuwa na bronze medal, nyinyi mtaachwa nyuma kweli? Mtaachwa nyuma? Mtakubali tuende pamoja? Tuangalie maslahi ya wananchi. Tuachane na mambo ya vyeo. Unajua huko kwetu, mimi kaunti yangu na mimi nasimama governor huko, tuko na 1.3 million votes. Na hiyo yote hata Uhuru Kenyatta asiwadanganye, yote hiyo ni ya William Ruto. Sasa tukiongeza hii na hii yenu hapa ya Busia, na hii ya Kakamega hapa, na hii ya Viga, si hii uchaguzi tutashinda mara mbili, saa mbili? Nyinyi mtakubali kuachwa nyuma tena? Unajua mimi nimesikia zile shida mko nazo. Nimesikia shida ya wavuvi, nimesikia shida ya kulima, nimesikia shida ya wasanii. Shida mingi mko nazo. Mko na shida ama hamko na shida? Mko na shida ama hamko na shida? Kwa hivyo kama hii ni gome ya mtu, hii ni gome ya shida. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi hatufukuzi mtu mwingine. Tunafukuza mwenye gome hii na baye ni shida. Sawa sawa? Mmekubali tufukuze hiyo gome ya shida? Tuingie katika gome ya kuweka pesa kwa mfuko. Na tuwakaribishe wengine twende nao pamoja. Mungu awabariki, asanteni sana.